lad. That is what I was telling him when we were in the seminar in Mombasa, and you remember that very well. Mwalimu, I will call you just in a few moments, yes. I have a student who attend, alikuwa anatoka sijui wapi, uka yake hawezi fika hapa. Nitakupigia mwalimu. Ijara, saidi unafika shule. Form 1 admission ilianza lini? Leta makaratasi yako hapa. This is because of the respect of your grandfather. Unaitwa nani? Wapo wabule? Wapo wabule? Nimesoma kweli vizuri? Wapo wabule? Unatoka wapi? Nyamira. Nyamira? Hii vijana ya Matiang'i. We need more Matiang'is from Nyamira. Watu hataki mchezo. Ulipata marks ngapi kijana? Ke. Tu. Hii tulipo hii ulibalance kweli. Hii ulibalance. Lakini sasa if not the respect of your grandfather. Tu. Lakini ile kitu imekutetea hapa ni Nyamira. Kwa sababu we need more Matiang'is. Watu ambao hawataki mchezo. Chanyona kama huko kwa system hapo umekuja tu. Na uniform una? Eh? Sasa na mtu ya kotu alishapeana kwingine, atuoli alipeana kwingine, tutapeana wapi hapo? Kumbe huko kwa system eh? Hey, sasa tutaanzia wapi kijana? Na nywele uliambiwa na uka yako hakuna umekupita kijosi. Ai. Mati ndo anaonekana eh? Hey. Mati ulikaribia Joho? Eh? Ufanye bidii. Aya. Enende kidogo niongee na mzazi wako kidogo. I have to call your grandfather. Sijui kama atanisikia leo kwa sababu wewe ndio umemsaidia sana na simu. Kama atanisikia tutajua tu maneno. Kwa. Now where should I start this one? Tu. Hey. Bwana Nyabonda. You come to my office please because we have a case to handle here. Okay. Mtoto ametoka Nyamira hapa, unajua tuko na watoto wa Nyamira karibu 10 hivi hapa. Yes, and the way we spoke, we need more Matiang'is, that is why. Aya, asante.